Namkaribisha rais. Hebu nione wale wanamwambia karibu nyumbani. Wenzangu hamjambo. Hamjambo tena. Kuita mtu sio kusimamisha nchi. Nchi itaendelea. Au namna gani? Ndipo tuwasema tuwataka tuwachane na wale viongozi ambao wanakuja kutuletea mambo ya ukabila na kutugawanya kati yetu. Sisi hatuna haja ya kujua kabila lako. Sisi tuna haja ya kujua ukenya wako. Sisi hatuna haja kujua dini yako, hiyo ni haki yako. Sisi tuna haja na ukenya wako. Sisi haja yetu ni amani. Sisi haja yetu ni maendeleo. Kwa sababu mambo haya ndio itatusaidia kujenga Kenya ya kesho. Kwa muda mrefu